anatoka shule mimi ni sekondari, atakuja ataenda shambani kuchukua majani ya mbuzi. Hiyo mtu atakuja amwata ama amwata amusike akiambia akiwa mtoto anaija miraa na hiyo hapa mtoto ataiba ataiba miraa abana ataiba miraa amutakata amukakatakata na napanga na mwanga mtoto mwana rakua mtoto anakufa andaenda akiambia yeye mtoto mkubwa amwambia leta pesa sia mairungi ila na ila rakarasia. Wanatuitewe tunamirei. Kule naore. Oh, hiyo mbaya ni kitu mbaya tu anafanya. Shika pita. Sisi ndio.